Karibu ndani ya Longa Media. Jilangu ni Ventros Mgala, ukipenda mfalme wa udaku. Na hivi leo tunamwangazia msanii Steve Simple Boy kutoka Kibra, lakini vile aliomoka aliweza kuhama. Hapo jana Steve Simple Boy alifanya majanga. Majanga yapi? Aliweza kupropose kwa msichana mrembo kabisa, msichana chokoleti. Steve Simple Boy aliweza kupiga goti na kutoa pete, kisha baadaye na kuweza kumpatia msichana yule na kumpiga busu kwenye shavu. Je, mbona kuweza kumpiga busu kwenye mdomo? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Hata aliyekuwa mpenzi wa Pretty Vishi amweza kwa kashifu na kusema ni kiki. Je, swali linaloibuka, Steve akona kitu kipya ambacho anaweza kukitoa? Mbona niseme hivyo? Alionekana adasa akatoa muziki mwingine mpya. Kwa hivyo toa maoni yako kwenye comment section. Hii ni Longa Media na jina langu ni Ventras Mugala.